Jabarus and welcome back to Jabar Vlogs. Bonjour à tous, salut à tous et bienvenue encore sur notre émission de Jabar Vlogs. Carbon iti na wandu kwa tizamaji wa Jabar Vlogs kwa jina naitwa Falon kutoka Australia. Kama ni mara kwanza kwenye channel yetu, tafadhali subscribe and click that notification bell for all our new uploads. Kwa siku ya leo tunasikitisho kubwa zaidi, Rais wa Tanzania John Pombe Joseph Magufuli amefariki. Tunatuma pongezi kwa Watanzania wote na Maafrika pia. Kwa sababu Magufuli ni jamaa ambao ametumika kazi zaidi. Nataka kuwajulisha wandugu zangu zote wa Tanzania kusema mimi sio Mtanzania lakini I want to take this opportunity kuwatumia pongezi kubwa sana kwa wa Tanzania wote na Maafrika wote kwa sababu kupoteza rais wa nchi ni kama mumepoteza baba wa taifa na kweli ni baba wa taifa Joseph Magufuli. Kama nyinyi mnakumbuka vizuri Magufuli ni rais ambao ameleta maendeleo mengi sana huko Tanzania. Amejenga inchi, amefanya vitu vingi sana ambayo vinahitaji inchi ikuwe a bit developed. Na kitu ambao tutamkumbuka zaidi ni wakati ambao unajua kwamba kwenye music industry kuna waraisi ambao wanakuwa na choose wasanii ambao wanahitaji kuwa wa perform something like that. Lakini kuna mashow ambao tulikuwa nafuatilia miezi imepita last year alikubali kuita wa sanii wake wote wanakuja na kuperform, wanakuja ku have good time na president wao. Ni kitu ambao wasanii wote wa Tanzania hawawezi kusahau hata siku moja. Na kio kitu kimetumia kusema wakati wamesikia kifo kwa rais Magufuli, wasanii wote wameingia kwenye studio kutoa nyimbo kwa uchungu, kwa uzuni na wanalia sana.